Hello guys, it's Mungai Eve. Tuko hapa with a certain video model. Anaitwa Aisha. Aisha nani? Aisha Omani here. Eh, Aisha, hiyo jina yako wewe? Aisha Omani. Hey, you look good. Unakaa poa. Thank you. Okay, umeanza lini ku model? Okay, I started last year. Nilianza mwaka uliopita. Pia nikianza mambo yako mazuri kwa sababu nilianza wakati hili janga la corona ndio inaingia corona COVID-19. Mambo yako mzuri, lakini at least nimepush niko kwa certain videos. Yeah. Okay. Nini ilikupush sana kukua video model? Okay, yani nimekuwa tu nikigrow, niki admire social life. Yeah. Bado kwa social life yetu. Yeah. It would be nice. Ni vizuri. Okay. So far umeapia kwa ngoma kama ngapi hivi? So far like 15 videos. Hey, I've done 15 videos. That's a lot. A lot, and there are more to come. Yeah. Wow. I'm still working on hard. Okay, so nikuulize, unajua wazazi wetu wanakuanga like, where hizi mambo na social media hizi? Hawazipendi vile. Wazazi wako wanajua the kind of work you're doing here in Nairobi. Yeah, and they're proud, wamenikubalia, hawana shida yote. Because wanajua tangu totoni pia wanajua, yani nilikuwa tu na, yani hizo tu tabia, yani maringo nini. Yeah. Okay, nini umependa sana kwa hii kazi yako? Okay. Kenye napenda sana. I love being on set. Yeah. You love being on set. Yeah. You love looking pretty. Even yeah, wasichana sema. Yeah, I love that. Okay, so for the umesema 2 years, for the 2 years that you've been into modeling, challenges za ikazi ni gani? Hey, challenges ni most. Wasichana ni wengi pia warembo. Competition is yay, danga. Tunapambana tu. So Though challenges tunaka tuambie, challenges ni kama zipi? Maybe you can highlight 2 or 1 ama or 3. Okay. Kwanza most ni kutoka coronavirus yanze. Yani wasanii, yani hatupati kazi, wasanii sijui wamezembea ama ni pesa hakuna. Unajua kuna shows. Kuna shows, yeah. Yeah, kuna pesa ya kutoa video. Maybe uende wapia for free. Eh, sasa unaona na pia mimi nataka na mahitaji yangu, siwezi apia video for free. Juu. Pia mimi na mahitaji yangu. Ungetaka kuapia kwa ngoma ya nani? Nani like msanii yupi who feel? Mimi nikishapia kwa hii ngoma nita feel vizuri sana. Hata kama si wa Kenya. Mimi ningependa kufanya video na msanii Diamond. Nilijua tu. Wewe mtu wa kuweka cost lazima upende bongo sana. Lazima. Davido. Na wasanii ambao wangependa pia kufanya na mimi pia. Wanitafute kwa page yangu Aisha Money. Unajiita nani kwenye Instagram? Aisha Money. Wow, hiyo ni poa. Okay. Aisha, nilikuwa nadhani wewe ni wa Mombasa. Kumbe si Mombasa, na correct you, ni my friend here. Umetoka Tanzania? Yeah, Tanzania bali. Okay, imekuaje unafeelaje kwa Kenya? This is my second home and I'm super cool. I'm fine. I'm home. How long have you been here in Kenya? For 5 years now. Wow, definitely it's your second home. Yeah. Okay, unasema kuna challenges gani zingine zenye mnapitia kwa hii job ya modeling? Especially kwa wasichana warembo hivi. Okay, like kwa wasichana warembo kama sisi, challenges ni most. Unapata msanii anataka lazima ndo umvulie, yani chupi ndo akupatie kazi. Na pia kwetu sisi, hiyo hairuhusiwi. So hiyo inakuwa ni challenge sana. Kuna wenye wanataka lazima ulale nao ndo upate job. Okay, uko na manager? Sina manager. Ningependelea kama mtu yoyote angetaka kunimanage. Mimi niko ready. I'm ready to work with you. Yeah. Wewe unataka manager at least. Unajua ukiwa na manager unaweza kufikisha hadi ufanye hiyo kazi na Diamond, si ndio? At least nipate hizo gigs. Kabisa. Okay guys, kama uko hapo unaweza taka kuwork na ude. Unaona vile ni mrembo. Acha kuwork na yeye. A genuine job by the way. Unajua kuna kuangana na watu wengine. Wana DM tu. Kama uko hapo you want to manage her genuinely. Unaweza mhit, umesema Instagram yako ni @aishamani. Exactly. You hit her,
umonge, mfanye kazi. Nataka kuambia nini wasichana wenzako wenye wanafanya hii kazi ya modeling, especially this corona period. Unajua ni kugumu sana. Yeah, ni kugumu na naelewa pia, juu pia mimi ni mgumu. So ni si wote tutie bidii, wasanii watutafutie watoe manyimbo, watupe makazi. Yeah. Hey guys, tumesikia kutoka kwa Aisha. You follow her on Instagram. Kama uko hapo unaweza mpea kazi. Iyo ya kuapia kwa video, maybe you planning to shoot your video, you can hit her, muonge vizuri kama uko hapo unataka vixen. Vixen, I mean video queen, mimi nawaitanga video queen. Mwenye ya mwenye unataka apia kwa ngoma yako ama unataka kumanage pia unaweza mpigia. Yeye amesema ko ready ku work with anyone. Itakuwa vizuri ukiwork na mtu kutoka Tanzania, si ndio? Really, exactly. Yeah. Okay guys, you subscribe, you like, you share, we meet you next time.